kweli Yanga mashabiki wao hawana utaratibu, hawana tabia ya kwenda sana viwanjani. Mashabiki wa Young Africans. Kwa ninavyoamini mimi. Kwa maana hiyo pia inawasababishia kutokuwa na tabia ya ku, yani Yanga mashabiki wanajinasibisha na timu kwa mdomo. Timu yetu wataimba imba na nini, lakini napokuja kujitoa kwa maana ya kuchangia mapato, kwa sababu mapato hayo yanazungumzwa ni kwenye pamoja na kulipia, sio? Ndio. Nimemsikia hapo anazungumzia kulipia kadi zao. Za wanachama. Yes, mimi several times nimewahi kuona zaidi ya mara mbili. Zamani wakati kadi zile ziko za kitabu. Wanapofanya mkutano mkuu, wakati huo wanachama wanakwenda wote. Unaenda pale police mess pale. Unapaswa kulipia ili uingie kwenye mkutano mkuu. Mtu unakuta na madeni ya muda mrefu. Nafikiri unalipa bukubuku mwisho wa mwezi kwa nini? Maana kwa maana kwamba ni 12,000 kwa mwaka. Si ndio? Lakini bado mtu alipi, ana miaka mitatu, sawa, minne, akifika pale sasa ndo anataka kuingia kwenye mkutano, anaangaliwa hajalipa tangu lini, anatakiwa alipe pale. Na kumbuka kina Levina wanakaa pale, lazima ulipe ndo uingie uzame ndani, sawa. Sasa hiyo, unajua mikutano ile ilikuwa inafanyika siku nyingine, mwaka huu unapita utakuja kufanyika mwakani. Sawa, na mwaka uliopita hakuja, na mwaka huu hajaja, kukuwa na mkutano mwaka huu unaofuata, unakuta kalimbikiza madeni yote haya. Alafu anafika pale dai 72,000, sio dai sio ngapi, ili ndo aingie. Hiyo ikutengenezee picha kwamba kwa mikutano inafanyika kila mwaka. Maana yake ni kwamba na ndo katiba inavyotaka. Kila mwaka kuwe na mkutano mkuu. Sasa kila unapofanyika na wewe unatakiwa wewe umelipa madeni yako, kwa sababu hao watu hawana hizo tabia za kulipa, unajikuta wana fall down. Sawa? Hawapati hicho walichokuwa wanakitamani. Hapa ni kuwaambia wananchi kwamba pamoja na kuipenda kwa kinywa, pamoja na kuipenda kwa kutukana watu, unapaswa uipende kwa dhati ya moyo wako, ili utoe tuseme ufanye wajibu wako wa kulipia kadi. Kwa mfano, nitakupa mfano mwingine. Wakati Simba wako na page ya Instagram imevuka, imekwenda mbali, Young Africa page yao ya Instagram ilikuwa inalegalega wakati wa kina Hassan Buguru, utawakuta mashabiki wana posti Simba huku, alafu mashabiki wa Young Africa wanakwenda wanatukana pale. Siku moja mimi nikafanya jitihada, nika screenshot page ya Young Africa, nika posti kwangu, nikawaambia badala ya kwenda kuwatukana Simba wakiposti kule kwenye page yao, it's better kama mtafollow page yenu, ili na nyinyi mua na ukubwa uliokuwa nao Simba. Sawa? Sawa. Sasa ukisema mtu ambaye message inafika na wengine sasa wanachukia, wanataka kama wanatendi kama kukukomoa. Sawa? Na kuna mtu mmoja na jina linanipotea, yanga sana, aka support ile post yangu. Then wakaenda kwa mwemko, wakaona wana follow page yao. Kwa hiyo hizi ni tabia za mashabiki wa Afrika ambazo wanapaswa kuziacha na kuonyesha kwa dhati kwamba wanaipenda klabu, wanaweza kujitoa kwa ajili ya klabu yao. Fikiria tofauti ya milioni 700 kutoka mwaka uliopita. Kwa sababu 1.3 na milioni 600 ya sasa ni tofauti ya milioni 700. Sawa? Kwa you have to think kama hawa watu kweli, are they serious? Aya, hebu nikuulize. Wanakuwa wana Yanga wangapi wanaokwenda barabarani kwa ajili ya kikombe? Wanakuwa wana Yanga wangapi ambao Wilson Huruma akiposti kitu wanamshambulia, sio anashambuliwa, kila mtu anataka. Wanakuwa wana Yanga wangapi ambao wanataka kupiga watu viwanjani kwa sababu ya Yanga? Then kumbe hao hawawezi kulipia kadi. Hao wanaopatikana wana hiyo sifa ya kwenda kuchukua maelezo ya huku, wakafanya wakadeliva huku, wakachukua matatizo ya huku yakafika kama anavyotakiwa kuwa. Vigezo vya kuwapata ni nini? Na kwenye matawi wanakubalika? Na ndio maana nasema tunaanza kwenye matawi wenyewe. Sasa unaweza kumpeleka mtu tu, sawa? Akienda kule akatafuna zake korosho, kalala. Unaelewa? Pale ukipiga akapiga picha pale, akamuona rais wa Yanga, akamuona Ali Kamwe, akala mchele, akapiga mchele wake bali mpita ndio. Hapo kwenye ndio kwenye mahesabu. Akaenda zake sasa, bana unajua hapa sio ndio.
Ushaelewa? Akifika kule, kumbe anachoitikia kule sicho. Ndio. Tukubaliane hapa. Hata Simba si walikuwa na jambo lao. Simba hawajaweka hiyo utaratibu. Wamekataa huo, wao wamekataa kwa sababu chama. Twende kidogo kidogo, chama wamekataa. Yaani wao wanatamani waende wote wakafanye uwanja wa Mkapa wa kikao. Wamekataa kwa sababu hawataki. Sawa. Wakati walienda wakapitisha katiba ya kuwa vile ilivyokuwa. Katiba ilivyokuwa zilikuwa tu wakati ule bana kidogo watu wapiga mpunga za tumepita ndio. Kifungu kimepita ndio. Katiba ikaanza kuwa chachu. Ushanielewa? Kwa sababu hupei muda. Huna muda wa kutosha wa kuisoma, kusoma vifungu, mkaelewa unakwenda nayo pale, alafu unaambiwa imepita unasema ndio. Sasa walau kwenye mfumo kama huu walau ingeweza kuwa itakwenda kwenye matawi, mtajisomea kule, mtapata vikao vyenu, jamani hapa ndivyo hivi, hapa sio hivi. Hapa katuambie, kaseme hivi. Lakini hao watu wana hiyo kaliba? Umemaliza. Sawa. Umeishia na swali. Hao watu wana hizo quality. Kwa hiyo kwamba anaweza kuwa mtu anaweza kuyachambua mambo huku kwenye matawi wakakubaliana akayabeba kama yalivyo akaenda kudeliver kule kwa msisitizo alioupata huko kwa sababu huyu mtu ana quality na akaenda akajenga hoja kwenye mkutano mkuu. Kupatikana kwake kwanza ni ushawishi. Kupata ushawishi, sio? Ndio huko kwenye matawi sio ushawishi. Kupatikana ushawishi una ushawishi. Ushawishi unaweza ukawa nao lakini ni ushawishi si wa kwenye tawi. Inawezekana wewe mbishi sana kila unapoibishania klabu, yani watu wasema kwa Yanga yule. Wakakupa nafasi kama ambavyo huwa tunaona mtandaoni. Lakini sasa huku unamwona mtandaoni mtu anayepiga na sema huyu jamani anaonekana kama anaipenda Yanga. Sasa baada kuchangia atangi. Sasa huku unaona huku ni unahitajika kwamba uchukue lile jambo katika mtazamo mpana. Ulipite kichwani kwako uone kama kuna matatizo hapa, uende ukaseme pale kwa yale atakayowekwa pale, ukasema hapana, iko moja mbili, lakini tawili kwetu discuss hii kwa hii, lakini pia wanapata huo muda wa kutosha pia kuna kitu ambacho anyway katika sazama tunazokwenda tunakubaliana kwamba it's hard kupokea maoni yote ya kila mwanachama katika club kwa mkutano mmoja, kwamba watu wote watoke Mwanza, sio matokeo yake, watoke Mtwara waje pale mkae uwanja Uhuru. Matokeo yake wengine wanasemaje? Sisi tushakuwa kwenye hizi nani hawa walipangwa, hawa ndio waliopangwa kuzungumza na hao kweli? Hapo of course yapo mpango kuzungumza bana, mimi for the sake of mimi naweza kuambia maestro Yanga wako kwenye mfumo mzuri namna ya kupata hao watu tu basi. Lakini mfumo wapo katika mfumo, wako kwenye mfumo mzuri ya Afrika, wako kwenye mfumo mzuri kabisa. Huwezi kuleta watu 1,050 utakaa wapi? Lakini kama Simba wanataka wewe watu 1,050 yani waende ukachukue uwanja wa Mkapa, watasikiliza na vipi? Hoja iliyokuwepo ni how to get wakilishi qualities, yani katika huo mfumo katika huo mfumo wa adi tu namna ya kuwapata au ku recruit wakapatikana huko kwenye matawi wakaja huku wakawa na impact the same kinachotoka kwa vichwani wa viongozi ikapita ikaenda kule chini. Ndio mama nikazungumzia ushawishi wa hao kwa sababu hiyo kazi unayozungumza ushawishi watu wanabishana. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Nisikilizeelewa baba Ibrahim. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema kwa sababu maneno ya president engineer Harris yanapaswa kuchukuliwa kwa mapana makubwa sana. Why tumeshuka kiasi hichi, sio? It's not kazi yake kuhakikisha kwamba anakwambia wewe mwanachama changia. Of course yeye ndo msemaji mkuu wa club, wa club kwa taratibu wa katiba, sio? Lakini mwisho wa siku sio kila siku mimi nitakiwa niseme, ina maana kidole tu unamuonesha kidole wale wanaowakilisha. Sio kiende kukaa kwa tumekaa kwenye mkutano mkuu, tumekula siku pilau, tumefanya nini hapa? Nyinyi ambao mmekuja kuwakilisha, mnayo dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba hawa walioku huku mnaoongoza. No, ndio maisha wanasema. Mimi nafikiri juu tunapaswa kutengeneza mfumo ya kupata watu wenye sifa wanazozitaka, ili kwa sababu hii kitu inaanzia juu. Wao ndio wanaanzisha, bwana tubadilishe, tunaelewa, wamewashawishi watu wamekubali. Lakini wana kazi ya kuona kwamba kama tunaleta watu tu hapa ambao haya yote haya inawezekana sisi mawazo yetu au mipango yetu kwa ifiki kule chini sawa sawa.
tunapataje watu ambao wanaweza kuwa wakilishi wazuri kule na message mimi ikafika na ika watu wakaelewa. Kwa hiyo hapo maana kwa ufupi ni kwamba engineer licha kwamba amekuwa na kilio kikubwa kwa wanachama, wao pia kama uongozi wa juu wanayo kazi ya kuweka mfumo mzuri ambao watu watahamasika. Na tunamrudishia yeye kama rais. Yo, he's right. Kuboresha tu. Kuboresha namna upatikanaji wa ujumbe ambao watafikisha haya yanayojadiliwa huku na kuonekana yana maana yakafika mpaka kwa mtu wa chini kabisa, watawini kule. Si ndio? Maybe yakafika mpaka kwa mashabiki tu kwa sababu sio wote wanachama. Wengine ni mashabiki akawa impressed. Unaona? Unajua kwa mwanachama. Kwa mwanachama akakaa kwenye tawi akapata. Unajua watu wote sisi sio wanaoangalia television, watu wote waangalia mikutano, watu wote hawana simu za smartphone, sio? Unaweza mwanachama hana smartphone. Yuko pale mtaani anakuja kusikiliza siku ya mkutano wa tawi, aje asikie wewe ulikwenda huko umeleta nini? Hiki alichokisema Harris kiwe delivered kule the same way. Sio? Lakini no mimi kwenye hilo la kumpata huyo mwanachama mwenye quality ni jambo moja, lakini kiongozi si ndio? Lakini bado kwangu jambo liko zaidi kwa mashabiki. Yani sawa, kuna mtu ambaye anakuwakilisha pale, inawezekana hana hizo quality, si ndio? Lakini wewe ni mwanachama na shabiki wa Young Africans, wajibu wako unaujua, si ndio? Ni kulipia kadi ya wanachama. Yani huo ndo wajibu, kabla hata ya huo mwakilishi, wajibu wako wewe. Shehe, na watu wa hilo jambo la wajibu wameishi nalo miaka mingi. Nimekupa mfano, unaenda pale ofisa Messi, mtu hajalipia kadi miaka minne. GSM si yupo huko. Labda mtu anaweza kusema GSM si yupo. Atafanya yote. You're right. Kabisa, hayo ni mawazo ya watu kwa mabana. Sisi tuna shida gani, tunatajiri?